My name is MC Santos and this is 254 Cares. On the 1st of December 2020, tutakuwa Mathare Vocational Center. Tutakuwa maneno pale wazing watu wa Mathare maze na takamkam area tufanye mambo. Tutakuwa tunaeducate kuhusu sex, kuhusu madre maze, wasipu kwa chore madre. Tutakuwa tunafunza vitu mo pale, tutakuwa na magames. So, stay tuned, karibu Mathare Vocational Center. Undugu!